munini wa county commissioner buri east josephine jenga norit ya chiari kujukia kanyaga ka kumenyera na banini mono bachukuru kagitene kaubetete ruthene runene rwa mweri jwa inana nkuruki na itete mukana jo murito kere ya siasa baraba kuchokia siasa kere machukuru one location ambayo huyu ACC minor wakati huu tunatazamia wiki moja au wiki hii shule zetu zitafungwa. Ningependa kuomba wazazi tuweze kuchunga watoto wetu. Wakati wamefika nyumbani, ujitie hamu kujua huyu mtoto anafanya nini. Zamani wakati wetu mtoto alikuwa akifunga unampeleka kwa grandmother, kwa auntie, lakini siku hizi we have seen even from statistics most of the abuse, zile dhuruma nyingi za kimapenzi zinafanywa na relatives. Kwa hivyo usiseme mtoto wako kwa shangazi, mtoto ameenda Nairobi kwa mchomba. Know the person you are taking, you are handing over your child very well so that we will not have regrets at the end of the time. Another thing I want to encourage parents, let us support the schools. Let us keep politics out of school for the benefit of our students. Our wakubwa wetu makofi. Baringire ni mpeni boyega.